Rais mteule kuwa na wakati mgumu mahakamani. Azimio kusema wapo na ushahidi tosha kumnyang'anya cheti alichopewa na tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC. Karibu, hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Langu jina naitwa Edwin Onyancha. Azimio la Umoja wa Kenya hii leo wamewasilisha kesi yao kwenye mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa rais mteule William Samoei Ruto kwenye mahakama ya Milimani. Odinga anayepeperusha bendera ya Azimio la Umoja na vuguvugu lake nzima wanataka mahakama hiyo kutupilia mbali ushindi ambao William Samoei Ruto, ambaye ni kinara wa Kenya Kwanza, alipata kwa kile wanachokisema kwamba hakupata ushindi huo kwa njia ya halali. Kikosi cha mawakili watakaowakilisha muungano wa Azimio la Umoja kwenye mahakama ya upeo wamedokezea wanahabari kuwa wamekusanya ushahidi tosha kuonyesha kwamba uchaguzi uliokamilika haukuwa wa haki na huru, kwa hivyo matokeo yake yanafaa kutupiliwa mbali. Rafael Tuju, ambaye ni msemaji mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, amesema kwamba walikusanya ushahidi tosha kutoka kwa jinsi ununuzi wa vifaa vya kupiga kura ulivyofanywa, uchapishaji wa karatasi za kupiga kura, jinsi kura zilivyofanywa hapa nchini Kenya, pamoja na jinsi matokeo ya kiti cha urais yalivyotolewa bila ya kuhusisha baadhi ya makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC waliojitenga. Ushahidi ambao Rafael Tuju anasema utawafanya mawakili wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC pamoja na wale mawakili wa Kenya Kwanza kudua mahakamani. Akizungumza na wanahabari upande wa Pangani, Rafael Tuju amesema kwamba wamechukua hatua hiyo ya kuelekea mahakamani kuomba mahakama iangalie jinsi tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ilivyosimamia uchaguzi uliokamilika, huku akiwa na matumaini kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga atatangazwa kuwa mshindi na mahakama ya upeo ama jaji mkuu ambaye ni Martha Koome kuweza kuamuru uchaguzi huo kuweza kurudiwa upya. Mawakili wa Azimio la Umoja waliokuwa na Rafael Tuju ni pamoja na Kiragu Kimani, Tom Masharia, Dosterio Oyatsi, Waweru Ugatonye pamoja na mawakili wengine. Mpenzi mtazamaji wa Sam TV, tunakuomba uzidi kupiga subscription. Kama hujaweza kuwa mwanafamilia wa Sam TV, tafadhali zidi kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele ili wakati ambapo tutakuwa tunapakia video nyingine uweze kuipata kwa haraka. Swali langu ambalo mpenzi mtazamaji nauliza, wewe kulingana nawe unaona kwamba kikosi hichi cha Azimio la Umoja watapata ushindi kwa kile ambacho wanasema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki na huru? Sema nasi kupitia kwa commenting section. Langu jina naitwa Edwin Onyancha.